nimesaidiwa sana na mradi shirika la Compassion kupitia kanisa. Na msichana wangu sasa hivi ule ambaye alipata nafasi ya kuwa sponsored ako chuo kikuu, anamalizia mwaka huu. Na kwa kweli Compassion imekuwa kama msaada uliotumwa na Mungu kutuinua, kwa sababu bila wao hatungefika mahali tumefika sasa. Walitupata tukiwa chini sana, tulikuwa tumelemewa, hatukuwa na elimu, hatukuwa pia na ujuzi, na imetusaidia sana. Wametuelimisha tukiwa wazazi kupitia kanisa, tukaweza kubadilika kama jamii yetu ya Wamasai. Wasichana wakuwa wanapewa nafasi ya kusoma shuleni, lakini wakati tulielimishwa, tukaoneshwa umuhimu wa kusomesha wasichana pamoja na wavulana, tulikuja tukakubali na tukaanza kuwasikiza, tukawapa sikio. Na sasa hivi kweli tunasherekea kwa sababu tumeona watoto wetu wameelimika, sio wangu peke yangu, lakini kwa jamii nzima ya Wamasai wamebadilika. Na kuna changamoto kadhaa ambao mtu hupitia kila wakati ukijaribu kuacha yale ambao jamii yote inafanya, lakini hayo yote tumeyapitia. Lakini watu uzuri sasa wameanza kuona umuhimu wa kusomesha watoto, kutowaoza mapema, kwa maana jamii yetu msichana alikuwa na keketu alafu baadaye anaozwa kwa bwana akiwa mtoto mdogo. Mimi kama mfano kwa jamii, kwa community yetu, nilisimama imara na nikasema, kwa sababu jamii yetu walikataa masomo mapema, hawakuja kuchukua masomo kama community zingine zimeenda mbele, na Ukristo pia ukaja, watu wakakataa, saa hii ndio wanakuja kukubali. So mimi nilisema yale mengi ambayo tulikuwa tumeambua kama jamii tumeweza kuyapuuza na tukaona madhara yake maovu. Sasa hivi mimi nilichukulia nikakuwa mfano bora, na watu wetu wameanza kusomesha watoto, wameanza pia kuacha kukeketa wasichana. Ile changamoto kubwa nilipitia si labda ya masomo, lakini ni ya kuwakeketa wasichana, kwa sababu ilikuwa ngumu sana mimi nikubalike katika jamii yangu. Lakini kama mwanaume nilisimama na kusema haya hayawezi kuendelea katika jamii yangu. Niliweza kuketisha mke wangu, tukasikizana, nikaweza pia kuita wazazi wangu, tukakubaliana, si kwa urahisi vile. Nikaribu pia kuita mother-in-law na father-in-law, walikuwa wanajaribu kuwashurutisha wasichana wapitie kukeketa, kuwadanganya waende kwao wasalimie, lakini nilisimama. Na baadaye sasa hivi wote wamekuja kukubali, hata kupitia huo mwongozo wa Compassion nikaweza kuwa mzee ambayo amekuwa mfano bora. Mpaka sasa hivi nimekuwa nikisimama na wale wasichana wa jamii yangu ambao wanapitia changamoto kama ya kuketwa, hata ya ndoa ya lazima. Nimeweza kutembelea ofisi za DC, DO, polisi, kujaribu kuwatetea watoto. Sasa hivi ningependa tu kuwashauri watu wetu, hasa wazee, wasimame na mtoto msichana, kwa sababu jamii inahitaji mama. Mama ni nguzo katika jamii yetu na katika kila jamii. Kwa hivyo watoto wasichana ni watu wa muhimu sana katika maendeleo na katika jamii. Kwa hivyo nawashauri wazee wenzangu tuwa protect wasichana wetu. Wasichana wanahitaji mwongozo wa baba, si mama peke yake, na wanahitaji mtu wa kusimama nyuma yao, kuwatetea kwa masomo, kuwatetea kwa mambo ya dhuluma, kuwatetea kwa ndoa za mapema, kuwatetea kwa kila kitu ambayo inawaumiza maishani, ili kesho tukuje tu kule matunda ya wasichana wetu. Kwa sababu sasa hivi ng'ombe zile kidogo unapewa ukioza msichana,
ni ng'ombe ambayo imekuwa na changamoto. Hata kiangazi inakuja, inamaliza ile ng'ombe yote mtu alikuwa nayo. Hata zile ambao umeoza msichana inamaliza. Lakini ukisha mpatia mtoto elimu, msichana elimu, na kuatetea wasiolewa mapema. Hiyo ng'ombe hata utakuja kununua na siku moja. Mtoto atakununulia, nakuwa na zizi la ng'ombe, limejaa ng'ombe. Unapata manufaa mengine. Na katika jamii ambayo iko na challenges ya kiangazi, masomo haiwezi kupata challenge ya kiangazi. So unawashauri wazee wenzangu, tusimame.